Achieng. Yes. Wewe pia nataka kukosoa. Ukianza kuongea na mwanamume, auanze na nini mbaya na wewe. Ukianza nini mbaya na wewe, hiyo mwanamume anajua tu hiyo ni World War 3. Hiyo. Punda ibembelezi wangu. Munapendana, munataka mrudiane ama nini, ama munachezeana? Huyo mrembo, hmm. Tulikuwa tunapendana. Tulikuwa tunapendana. Na ye mwenyewe akaamua kubeba vitu akaenda kwao. Halo. Halo, habari gani Judy? Nzuri sana. Ni Gidi na Ghost, eh? Na bona una sound na raha, ukae ni kama mtu amekosana na bwanake jamani. Miaka ngapi? Miaka mitatu. From 2017. Huyo si ashapata mtu jamani? Aha. Huh? Akipata ni sawa. Kama akipata ni sawa. Ndio, sasa mimi hata kwa mfano kama amepata akipata ni sawa, sipata pia itaenda mbele. Hey, hey, adiambo, adiambo, adiambo. Tunajua umesema kwa Kisumu. Hapo Kisumu. Kisumu miaka tatu hapo Kisumu. Unajua unajua Kisumu kweli? Aba sijui kama mimi sasa sijui kubatisha tu. Unataka kubatisha tu. Kwa hivyo bado nampenda?